Karim. Hi. Hi. What's up? Mambo. Poa? Yeah. What? I just don't get it. Why wamekuelekeza chumbani kwangu straight? Desire. Wewe ni mtu mkubwa sana. To know uko wapi sio kitu kigumu hata kidogo. Okay, but kwa nini wamekuelekeza straight kumekuja just like that? Anyways, are you okay? I'm okay. Are you sure? Yeah. Okay, ninaenda kuna issue nashughulikia mitaa jirani hapa. And I guess I should leave you. All right, asante kwa kuja kunisalimia though. Okay. Thank you. Appreciate it. Karibu bosi. Tajiri. Sawa. Eh, nyumba ndo kama hili nimekuwa nakwambia. Kwanza ukiangalia nyumba lenyewe linakufokea. Unalionaje? Ina vyumba vingapi ndani? Na eneo lile la uwanja kuanzia mwanzo na kule mwisho. Ndani kuna vyumba viwili. Yaani wongo zambi. Lakini ya vyumba yenyewe? Awe. Kwanza nyumba inakutetemesha. Chuma kipana hiki. Chuma puka puka. Afu uwanja ndo kama huu unapouona. Eneo lote paka kule. Kwa hiyo wewe tu ukiamua hii nyumba unaivunja unajenga bala lako jingine ni wewe. Kwa mimi hela ni kwa sina. Ndio nikaisha vyumba vyangu viwili. Lakini wewe unavotaka kufanya luxa. Tajiri abishiwi bwana. Naweza kuona vyumba vya ndani. Wewe. Yaani wewe tu ukitaka kwenda kuona vyumba, twende kuona vyumba. Zama ndani mzee uko na vyumba. Zama ndani tajiri yangu. Wewe, wapi mnaenda? Wapi? Mshenzi. Tena usije ukasubutu hata siku kunigusa mwili wangu. Kaa mbali na mimi. Unajua siku zote nilikuwa sijui kwa nini mzee amedata kiasi hiki. Chima una nyama. Nyama nyingi, ugali kidogo. Hai. Sikia nikwambie, usije ukasubutu tena kunisogelea. Kwani wewe utanifanya nini sasa? Ha? Ukizingatia kwamba nyumba nzima tuko mimi na wewe tu. Nikiamua kufanya lolote au kukushika kokote, naweza kushika. Unabisha. Naomba kaenda na mimi. Tena usije ukanisogelea. Nitakufanya kitu hiko. Hutakuja kunisahau kwenye maisha yako. Yaani maana mnatoa mato kama mmeona star mpya tena. We. Kwanza wewe nani hapo kwenye kikao hiki wewe usimame sisi tukae chini. Na kikao tumekuita sisi wakubwa zako. Nani wewe mwenye nywele? Nani kaka bicha 500 zimekusimama? Nani ongea hapa? Eh? Nani? Nimeamuru mimi hapo. Nani unaonaligana naye hapa? Haya, pita pale kaka huma. Pita pale. Naomba nikuulize, nikisimama hapa mwezi kuongea paka nikae. Nisikize nikwambie. Kisabengo. Nina dakika 10 tu hapa za kuwasikiliza. Sina muda kupoteza kama mganga anatoa jini wakata. Umenielewa? Umenielewa? Kaka kimya mshenzi wewe. Uona adabu kweli? Waifanya unajua kuongea, unajua kuongea. Hivi pita pale ukae. Pita pale. Utakaa kwenye kikao huko nalia mshenzi wewe. Sawa. Yenu unajifanya una mdomo unaongea mshenzi. Unaona kuna mtu? Nalingana naye hapa.